wakaenda na hiyo kufuli, hata wakasahau. Sasa nashangaa haraka ilikuwa ni nini, watu ni 12, polisi ni 12, na huyu guest alikuwa hapo, wafanyikazi wangu hata hawana silaha, mimi siko, wameingia, wametoa masaduku, wameenda, hawataki kujua kama mimi ninalipwa, ninatakiwa nilipwe ama nisilipwe, sijui ni nani wamebeba, sina dokumenti ya huyu mgeni, polisi hawakunisaidia, na tangu the day one, walianza kunifrustrate. Na hii ni ya police tourist, nini, au watu wa police tourist officers. Hao ndio nige, at least nige imagine, wangeniambia, huu ni mgeni, huna dokumenti yake. Lazima upate dokumenti yake, hata kama hii kesi itaendelea mbele. Sina document, mtu mara ananiambia ni South African, then hapa polisi nilimwona ameshika passport ya Nigeria, eh? Na hawajanipatia copy, and it is also a requirement. Sasa mimi nitaprotectiwa na nani? My establishment itaprotectiwa na nani? Nikipata mgeni mwingine hapa, he's also a terrorist, nitaenda kuripoti wapi? Will I take a flight to Nairobi, nikaripoti huko? Nitaenda Watamu, nitaenda Nairobi, nitaenda wapi? Because me, I live in Malindi. Walikuja hapa katoa vitu vake, hajanilipa, hatujui ni nani, aleta msichana ndani, hatujui huu msichana ni nani, sina dokumenti za huu msichana, ameenda, alinishika nipige. Sasa, nitatembelea wapi? Mimi ni nani? Ni nani wakwenda kwake? Nikienda kwa polisi ananiambia, oh, you are running a scam, we unakodi watu, eh? Umekataa na pesa zao. Pesa zao vipi? In establishment whereby, ukileta mgeni mwingine, wewe umebukiwa peke yako kwa booking.com. You had an arrangement, unaleta girlfriend, come to the office. Because mimi kazi yangu ni kupokea wageni. Una mtu mwingine, uko na watatu, siyo si hoja. Mimi ni kuregister, unilipe, mgeni endelee na kuishi vizuri. Lakini kama mgeni unamleta, hutaki kumlipa, polisi nikienda kwao, wananiambia ho, wewe umekataza wageni kuingia, upatii wageni nini zao, na hapa janipatia mpaka dokumenti zao. Sutaishi vipi?